iko poa. Ah brother, mimi chukua tu vida hiyo vida chukua vida kwa kiasi vida. Haya, kila mtu atume sasa konde. Haya, sawa. Nishaanza bro, nishaanza. Oi. Kwa kiasi. Namba namba. Haya. Namba namba. Mambo ya mtaa ukini kiasi mimi. Naomba ili kuwa nini nini. Najaribu ku. Manyani tu hapa. Haya. Manyani tu hapa. Ruka nyuma, ruka nyuma. Bora champion. Hey. Eu não sei se você está aqui. Eu não sei se você está aqui.